maji moja kwa moja tuingie katika sehemu ya sauti ya mtandao tukiwa naye Hassan Jumaa na kuona tayari leo umesimama umeningoja na umebebana na vifaa. Yale bana. Selfie stick. Tujipige picha ya kisasa hii, teknolojia ya kisasa. Sawa, ushanitoa ushamba. Sawa. Mambo sawa? Uko poa? Kabisa. Sawa kabisa. Tuambie. Unajua siku ya harusi. Watu furahi kweli. I do, unajua? Kuna kipusa mmoja alilia swa. Sasa mimi najiuliza huyu kipusa. Huyu bwana alikuwa na mwanamke kama mtoto mchanga. Hebu tuangalie ikanda okedi kama the crying bride. Afurahi vipi? Wajua kuna wengine wakifurahi sana huwa wanalia, wanatokwa na machozi. Sasa huyu bwana ampata jiko ama ampata mtoto mchanga? Mwache mwenzako bwana atoe hisia zake. Kuna sehemu hizi za kustarehe. Pengine uko jijini pale kwa Kidero watulia. Kuna viti wakaa, si ndio? Bustani mbalimbali au sio? Kabisa. Sasa kuna wakati fulani huwa mtu apatikana. Unkaa kumbe kuna jamaa wanakupiga picha ama wanakufanya wamekupangia kitu. Ni kama mazinga. Hebu tuangalie ukipatikana utafanya nini au sio? Mashuri moja leo sugani eh? Selfie Tuesday. Leo ni Selfie Tuesday. Sana atakusaje selfie stick naye. Udigo self... utakumaliza bwana. Udigo utakumaliza. Selfie Tuesday tuangalie. Alex the blogger anasema amazing selfie of all times. Angalia. Mngeza kufikiria kuwa yeye ndo ameshikilia hiyo kamera. Angalia huyu bwana Josephat Selfie Tuesday. Anasema top cop. Top cop. Mwamwona. Mwisi ula kini jamaa bala kupiga doria jamaa kwa Kila mtu na raha zake bwana. Ndio manake eti. Nani everyone matters. Wanyama wa msituni won't forget it's selfie Tuesday. Alafu angalia bwana, wajua huyu bwana ana selfie stick. Waona huyu ana selfie stick nini? Alafu ampata mwingine akojua yeye kuja aise. Ni selfie Tuesday wajua tena ndio maana selfie Tuesday. Kuna nyingine okedi? Haraka namba muda umetupa kisogo. Selfie Tuesday, angalia hii ya Cheboyo. You can win a selfie with any celebrity or any cute chick if you have a fat wallet. Sisemi kitu. Rogers Kiru anasema ona huyo Selfie Tuesday. Sina la ziada, ni sauti ya mtandao au sio? Haya, sawa basi. Tuesday. Selfie Tuesday ndo hayo ya sauti ya mtandao kabla ya kuondoka basi tupate makuu ya leo.